Juzi kuna ninja ali ufika mtaa, kisa na maana ni kushika kikia nyo line. Ikakuwa iko too long bana ile time, alifika kwa stage no mat. Shini ya waba akawasha kikia nyo, anasip one two, anasip one two. Haku amekula anything all days, kamshis. Bro box ime pull up there, mse aka shout unaenda wapi bro, akasema anaenda kwa mama. Si unajua. Tuendelee ama tusiendelee. Maviboko na mambio na mafans, kuna kitu ina make any sense. Misi jui maniga ni kutense, tuta make it bana usitense. Sekoyo.